Na kuna hii kitu tumeletewa inaitwa BBI. Inaambiangwa ukatai kama hujaona. Au ukatai kama hujafanya nini? Hujaona. Lakini tulitishwa, tukaambua kivumbi inakuja, siku zimeisha leo. Tunangoja ile ripoti ya BBI ndio tuone ama ni ya kusaidia wa Kenya. Kama ni ya kusaidia wa Kenya, sisi tutayunga mkono. Lakini kama ni ya kutafutia viongozi wawili watatu viti, tutaiangusha. Tunaelewana hivyo watu wetu? Kama ni ya kusaidia wa Kenya tufanye nini? Tupitishe. Lakini tukiona ni ya kutafutia watu viti tufanye nini? Nani wanasema tukatae kama ni ya kutafuta viti? Kama ni ya kutafuta viti tufanye nini?